Uncle. Yeah? Nasikia wiki ili yote, sina nguvu, sijui ni aje yani. Hiyo ni baridi. Sasa nitafanya aje? Chukua hiyo pilito niko hapo kwa bed. Chukua hiyo umeze, utawacha, utatulia. Anko Piriton, na ni mwili yote hadi nina shake. Mwili yote sina nguvu na niambia ni meze Piriton na Anko. Shwari. Hata kama ni mwili yote inaisha nguvu nitatemeka. Kwanza meze hiyo Piriton. Alafu utaniambia venye utasikia, uniambie venye unaendelea. Anko. Hmm? Sikia kichwa ikiniuma. Kichwa inakuuma. Inaniuma hii side sana sana. Hapo kwa bed, chukua hiyo Piriton iko hapo umeze, alafu utaniambia venye unasikia. Hey, Anko. Yeah? Hey, nakwambia kisu imenikata. Hili nahisi uchungu mbaya sana. Sawa, chukua hiyo Piriton iko hapo umeze, uniambie venye utasikia. Siwende umeze, mbona unaniangalia? Anko. Hmm? Kojo, nafili niko na heart attack. Chukua ya Piriton niko hapo umeze.